Maporomoko ya ardhi kushuhudiwa katika eneo la Thogoto, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Reli hiyo ambayo imekatwa mara mbili kufuatia mvua ambayo inaendelea kunyesha, pia imeathiri wakazi baada ya boma zao kufunikwa kwa mchanga na mashamba yao kusombwa na maji. Wakazi hao wameomba shirika la reli kuhamisha reli hiyo au kutafutwa kwa njia mbadala ya maji, kwani maji yanayopitia chini ya reli hiyo ndiyo yanachangia zaidi mporomoko ama maporomoko hayo. Tayari wataalamu kutoka shirika la reli wanaendeleza shughuli ya kutafuta suluhu ya kurejesha usafiri kupitia gari la moshi. Hii ni railway line ambayo iliundwa mwaka wa 1897 ndio ilifika hapa Nairobi. Na tangu siku hizo hatujapata kitu kama hichi. Tumeona ya kwamba madhara ni makubwa kwa sababu kuna vitu ambavyo vimefanyika na vile tunaona katika ile railway station vile imekuwa imebomoka. Kuna zile treni ambazo zinabeba mizigo, hata hizo shughuli zimesimamishwa. Na shirika la reli jana lilitangaza ya kwamba kwa sababu ya hii mvua ambayo imekuwa ikiendelea, wamesimamisha shughuli za hii route. Na hiyo drainage bado kulingana vile nimesema ielekezwe huko Kihuguro na ipitie chini iende kwa mto. Kwa sababu if this railway line is replaced, returned on the same place, it will be an exercise in futility. Na bado hiyo reli itaharibika. Mvua inapoendelea kunyesha na kusababisha